washa kirshega hakabuja kesi ni haya mananga abalia saebu wei demazani wa hemba na aminata sharifu hakojo kesi ni amana fatima ujati hasenka tero wei demalanya si mana hadija wamanasui
Thank you.
Yewa. Yewa umrundo wapa. Wahe mananyasi. Zalata hujati nruani. Demana Sheikh Fatima hujati alomjini nruani. Umrundo wenda wapa. Ojodunga yapo. Duahe mabana harusi hatu. Oh,
shaka fuzuki wangu ya nusize ema pesa yao. Marhaba menji. Garjua kaya. Rene da hokuyu. Rene jijikuyu. Uraro hanzinti. Reda haruma omji. Wawela ya mame. Karjeda ranyesa. Shani tuwa mala na kuhinda. Waruni mao. Wakawa watarwa la chichira hanzinti. Watubu esimani. Ewa isimani doela taju yu hatinzi marhaba yemegeye wawela yamahame wombondo wao wajana realiziwi magofukare na majana manane na zinane na majana ewa ziwi magofukare na zinane na majana manane. Thank you.
parlament general shiva san yesaya timwa mamedi uwo mwana fauzi ya wabadawi wa mjini hansinzi na mbuda juu ya bambao
Thank you.
janamani mashallah we mwana luhurwa akoja lungwa mrondo awana leso ama janamani tsayano we madam abdere we rehema akoja lungwa mrondo awana leso ama janamani tsayano ama karavu
Mapes